Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu Azimio wamesema nini. Wacha nirudie, ndio wasikie vizuri. Nimesema, wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia, kwa sababu hawa, mambo hiyo yote inaharibika. Alafu wanakuja hapa, wanajifanya. Nimesema, wafisadi wote, wakora wote, wezi wote, wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama, tunawafunga jela. Na wakiendelea, wapange mpango, waende mbinguni. Iko shida ngi? Ama munasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya? Waende jela? Ama? Ndiyo, my friends. Ndiyo, unajua tunaangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamia ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, bana. Hii hawezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini. Huyu anafanya hii na hii na hii. Nimeambia hao watu nyinyi. Kwanza, toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mutoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it. And I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi. Wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima na hailipi wafanyikazi? Kwa sababu iko kizirani.